When you look at head-to-head, I mean, we know very well we've never beaten Egypt, but there's always a dream about a first time in everything in life. So we are, of course, dreaming and hoping that we can upset the form book, because the story is not about Kenya losing to Egypt, is about Kenya beating Egypt. That's the story. So we are prepared to see that we can be able to pick points at home. Ikiwa tutashinda mechi ya Egypt, tutashinda Togo, tumerudi kwa hesabu. Kwa hivyo bado sisi tuna matumaini ya kwamba tuna ile ari ya kuweza kuangazia kama tunaweza tukarudisha kwa mchuano. Kwa hivyo ukishinda Misri, una mechi moja tu labda ya Togo kuweza kujipatia nafasi nzuri, kwa sababu ukiangalia table ndio tuko namba tatu, lakini sasa hii mechi ya Misri ndio mechi ambayo itatuwezesha labda kujua kama tumerudi ama mambo yako vipi. Nafikiri siangalii mchezaji mmoja, kwa sababu ni kweli Mo Salah amefanya mambo yake kwa timu yake, kwa timu ya taifa, lakini na sisi pia tuna wachezaji ambao wamefanya mambo yao, kwa sababu ukiangalia tuko naye Ulunga, pia ni mchezaji ambaye ako na tajriba hali ya juu. Kwa hivyo wacha tupimane nguvu, dakika 90 ndio tutazungumza, kuhakikisha mechi nzuri na kujaribu kupata matokeo ambayo yanafana.